Wafungwa hao ambao ni wa kiume na wa kike hawakuficha furaha yao kutembelewa na Wakristo wa jimbo la Bungoma ambalo linahusisha kaunti ya Bungoma na Busia. Ni siku ambayo vikundi ambavyo vimejiunga na Ukristo gerezani humo viliwekwa wakfu na askofu Opanyi huko kanisa lao likifunguliwa kiurasmi. Katika maadhimisho ya misa, askofu Opanyi ameurai wakazi wa Bungoma na Busia kujaribu iwezavyo kupunguza idadi ya ukosaji na kuwaomba wafungwa warekebike wanapokuwa gerezani. So let us work hard to reduce our coming in here and come here for another reason. So ikiwa kuna makosa ambayo pengine yanatufanya tunakuja hapa ndani, pia hiyo ni fursa ya kurekebisha hayo makosa. Sio lazima tuje hapa. Najua hawa maofisa watakuwa na kazi nyingine hata ikiwa hatuko hapa. Gereza ikifungwa kwa sababu hakuna wafungwa, si watapata kazi nyingine? Na sisi tutakuwa na kazi nyingine. Ya kwamba hapa tukija basi tutumie hii fursa ya kujifunza zaidi ya kwamba ni vipi tunaweza kuwa wanadamu zaidi na zaidi. Mkuu wa gereza hilo Wilfred Kati aliwapa wafungwa matumaini ya baadhi ya wafungwa kupewa uhuru msimu huu wa Krismasi, huku akipongeza askofu kwa kuwakumbuka kila kuchao. Kuanzia kesho watu wengi wanawachili. Na hii watu wakitoka hapa hapana weka tayari tayari. Si unaona wamebadilika? Yeah. Wale mabaya kidogo kidogo tunakalisha chini, tunaongelesha. Wasi tunaongelesha, walimu wanaongelesha. Yule bishop atakuja, amekuja hivi tena atawaongelesha na tunaendelea mzuri. Nao wafungwa hawakukosa wasia kwa walio huru huko nje na kutaja kuwa wanajutia kwa yaliyowapeleka gerezani. Tusiwe tukitafutana maneno kuletana hapa chera. Chera ndiyo inarekebisha na sio inarekebisha 100%. Ni sisi wenyewe rohoni ndio tunatakana kurekebisha. Askari wako hapa wote ni marafiki sawa, lakini wanatueleza pia wewe mwenyewe ujirekebishe kwanza kabla hatujakarepisha kujirekebisha. Ninajuta kwa sababu kama ningekuwa na moyo wa msamaha juu ya maisha yangu na juu ya mpenzi wangu nisingejipata mahali penye niko hapa. Hasa mimi nataka kuwasi wenzangu, wamama kama mimi, wasichana kama mimi, ambao wako huko nje, ambao hawajaweza kufika mahali hapa. Marriage is forgiveness. Kutoka majengo ya gereza la Bungoma, nikiripotia TV 47, mimi ni Wanjie Sostin.